Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Leo tutajifunza kanuni ya baraka zote za Mungu. Leo tutajifunza kanuni ya baraka zote za Mungu wa mbinguni. Kanuni ya baraka zote za Mungu wa mbinguni ni moja tu. Kanuni ya baraka zote za Mungu wa mbinguni ni moja tu. Nayo ni hii: ni kutii maagizo ya Mungu wa mbinguni. Nayo ni hii: ni kutii maagizo ya Mungu wa mbinguni. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 11 inasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote ya rehema, ijarizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Maneno ya Yesu hayo. Mstari wa 3, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Narudia tena hapa, maana hapa ndipo palipo na hekima ipitayo hekima zote. Mstari wa 3, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Haya maneno yanamwelezea Yesu kuwa ni Mungu. Narudia hapa mstari wa 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Habari iwafikie wale watoto wa bi mdogo, wana wa Hajiri, mke wa Ibrahimu, aliyemzalia mtoto wa kwanza Ishmaeli, wale wasioamini Yesu ni Mungu mpaka leo. Iwafikie habari hii. Naendelea mstari wa 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Iwafikie wana wa bi mdogo. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Maana yake alijinyenyekeza tena kwa mauti ya
aibu ya msalaba ambayo ilikuwa imetamka neno kutoka katika Torati, amelaniwa yule anayekufa katika mauti ya msalaba. Mstari wa 9, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Kumbuka, Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu kama roho ilimwadhimisha mno, ikamkirimia jina lile lipitalo kila jina, yani jina la Yesu. Mstari wa 10, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Narudia tena katika mstari wa 10, maana huu ndio mstari wa msingi sana. Wale wasiomwamini Yesu kuwa ni Mungu wapate kujua goti halipigwi kwa kiumbe kingine isipokuwa kwa Yesu, na ndiyo maana anayepasa kuabudiwa ni Mungu tu. Tunapoabudu na kupiga magoti kwa Yesu Kristo, tunamwabudu Mungu. Mstari wa 10, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, iwafikie wote wanaobisha kuwa Yesu ni Mungu. Mstari wa 11, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Wewe mwanadamu au kila kiumbe chochote chenye ulimi kinatakiwa kikiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Umeona? Kwa hiyo tunapoenda kusoma hili andiko tunajifunza mambo mengi sana na kutambua ukuu wa Yesu Kristo na utukufu. Lakini jambo lililonileta leo hapa sio hilo. Jambo ni hili: kumbe ili vitu vyote vitutii visivyotutii, kama vile magonjwa, umaskini, ulevi, uzinzi, uongo, majivuno, hasira, uchoyo, mapepo, njaa, vita, utasa na kadhalika, lazima tutii kwanza neno la Mungu. Ndipo Mungu atavitisha vitu vyote kwetu na vitatetemeka vikituona, maana vitamwona Yesu ndani. Narudia tena, lazima tutii kwanza neno la Mungu, ndipo Mungu atavitiisha vitu vyote kwetu na vitatetemeka vikituona, maana vitakuwa vinamwona Yesu ndani yetu. Kumbuka haya maneno Yesu alisema mapema sana kwa kutumia kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33, akisema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Maana yake tunapoutafuta ufalme wake Mungu wa haki na kweli na kutii sheria zake, lazima vitu vingine vitiishwe, ndipo tutaongezeka katika mashamba, tutaongezeka katika akili, tutaongezeka katika ufahamu, tutaongezeka hata hekima. Kwa hiyo katika hekima ya utiifu ni kila kitu. Utii ni kila kitu. Utii ni kila kitu. Hata kwenye ndoa utii, hata kwenye ofisi ni utii, hata kwenye maono yako ni utii. Kila projekti unayoifanya inapaswa utii, iwe biashara utii, iwe jambo lolote. Yesu alitii neno la Mungu, yani neno lake, maana aliliandaa yeye, akaweka projekti, akaanza kutembea naye. Kumbuka, Mungu ni roho na Yesu ametokana na roho wa Mungu. Baada ya kukamilisha projekti yake Yesu ya kuyatii maneno yake aliyoyapanga mwenyewe, kilichofuata ni kutiishwa vitu vyote kwake. Hivyo hivyo hata mimi na wewe tukitii sheria ya Yesu, mfano kuwasamehe waliotukosea, kutokuhukumu waliotukosea, kuwapenda maadui zetu na kuwaombea, na kutenda haki kwa watu wote na kadhalika, lazima maovu na matatizo yote yatutii kwa jina la Yesu. Asanteni sana. Yesu, tupe nguvu watu wote ulimwenguni ya kutii sheria yako, maana ni kamilifu na ya haki sana. Amina. Mwezi huu uwe mwanzo wa baraka nyingi sana kwangu na kwako zisizo na mwisho. Amina. Mbarikiwa na Yesu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.